Hujambo mtazamaji wa Richo Timtani na karibu katika kipindi unachokienzi. Na hii leo ikiwa tumekita kambi maeneo ya Treasury Square, na hapa utakuwa tunategea tuone ni nani anaweza kuja ili tupige naye story. So kaa standby kusikia mengi kutoka kwa Richo Timtani. Kizazi sana mtu wangu, sio kwamba uko nami mzee mzima T4 au sio? Niko na mwanadada hapa ambaye tutakuwa tunapiga story kujua yeye ni nani na anajihusisha na nini katika ujenzi wa taifa. Usoni kipindi ni cha Richo Timtani, hashtag reach out care, support don't punish, harm reduction saves life, au sio? Hala. Eh bwana, niambie unajitaje? Mimi naitwa Latifa Said. Latifa Said. Yeah. Tuambie Latifa Said, huku unatokea wapi? Huku nimetoka kotini kushuhudia walengwa wenzangu. Unaposema walengwa wenzako unamaanisha nini? Sijakuelewa. Namaanisha kuwa mimi nilikuwa drug addict for 20 years na nimerecover kwa kujinasua through Reach Out Trust Center. Na sasa hivi sasa ni paralegal na nashukuru naweza kuwasaidia wenzangu kwa shughuli ambazo zinawashinda kotini. Paralegal, ukisema paralegal unamaanisha nini? Namaanisha kuwa mtu kumsaidia kujua hali ya haki zake. Yaani kama ni kesi anafanya naweza kusaidia kimpango wake, si kesi yake. Asije akadhulumiwa hivi kwa sababu ajui kuwa haki zake ni zipi. Oh, kwa hivyo wewe umeajiriwa kotini ama inakuwaje? Sijaajiriwa kotini. Mimi Reach Out ndio wameniweka kama kitengo hicho cha kuwasaidia hawa walengwa wenzangu. Umesema walengwa wenzako, yani wewe pia unamaanisha ni mraibu ama inakuwaje? Mimi nimejinasua. Oh, umejinasua. Nimejinasua. Kwa hivyo sasa wewe si mraibu tena. Mimi ni recovering addict sasa. Okay. So labda tu utueleze kidogo, wewe ulikuwa mraibu umesema? Mraibu. Lakini ulijipata vipi katika uraibu na ilikuwaje ikafikia mahali ukaamua kujitoa? Through peer pressure ndio nilipata, kwenye mambo mengi zaidi tu, peer pressure, wazazi na nini, nikajipata niko kwenye mihadarati. Lakini Reach Out imefanya bidii mpaka nikajinasua kwenye mihadarati. So Latifa, naona unafanya kazi yako sasa kama paralegal pale ni Reach Out Center Trust, ni gani? Kazi yangu ni kusaidia walengwa wenzangu wapate na kupata nafuu, kusaidika na ile jambo hawalielewi kila mahali ambao wanapoenda, kwa sababu kila mahali si unajua sisi community yetu ni haieleweki na hawana elimu yoyote. Unawapa elimu ile inayostahili kuwa ndio waweze kusaidika. Unaweza kuwafahamisha kuhusiana na haki zao za kimsingi na ni jinsi gani wanaweza kuzipata. Madam Latifa, kwa hivyo wewe sasa hii umeolewa, mtu na familia ama inakuwaje? Umesema wewe ni mama. Niko na watoto wanne na niko na bwanangu na nashukuru Mwenyezi Mungu yote. Na wakati ulipokuwa kwa mihadarati kabla utokee, ilikuwa kwa tayari ni mama ama ulikuwa mama kabla? Ndiyo, nilikuwa mama lakini sikuwa mama, nilikuwa mama jina. Yeah. Kwa nini mama jina? Mama jina manake ukiwa hauwezi kushughulikia mtoto wako ujue hiyo ni mama jina. Yep. So labda unalizungumzia janga la mihadarati kwa jamii yetu ya Mombasa kwa jumla. Mimi nasema kuwa na kutumia mihadarati ni ugonjwa. Si kupenda kwa mtu. Don't punish, support. Msaidie mtumiaji wa madawa kulevya vile itakavyowezekana mpaka mahali unapoweza. Hiyo ndio ninasema. So unawahusia vipi wazazi ambao wako pale, ambao pia labda wanaweza kuwa wametambua kwamba watoto wao ni waraibu lakini wanawaficha in one way or the other kwa sababu ya aibu, labda wasionekane watoto wao wameharibika, unawaambiaje? Nawaambia jitokezeni kwa wingi, sio mtoto wako peke yake ameharibika, ni wengi. Unaweza kujileta katika kituo cha Reach Out Trust Center na ukasaidika kwa mambo mengi na mengi zaidi. Hakuna jambo lisiokuwa na mwanzo na lisikuwa na mwisho. Inaweza, kila kitu kinawezekana. Usimfiche mtoto wako kwa sababu ya mihadarati. Mlete Reach Out Trust Center na utaweza kusaidika one way or the other. Bwana,
Ni kama vile ulivyosikia kwamba ni mama watoto wanne na pia ameolewa na sasa ana maisha yake fresh tu sana. Na hii ni baada pia ya kuweza kujinasua kutokana na janga hili la mihadarati. Japo hata alikuwa mzazi wakati akiwa katika dimbwi hili la utumizi wa mihadarati, lakini hakuwa mama, lakini alikuwa mama jina kwa sababu hakuwa basically anaweza kuwashughulikia watoto wake vilivyo. Lakini baada ya kujinasua na kujielewa yeye ni nani, hivi sasa pia anafanya kazi ya msingi zaidi kuweza kusaidia wengine kujitoa katika janga na pia vile vile kuweza kuwatetea katika haki zao za kimsingi ili kuhakikisha kwamba wanajinasua na pia kuishi kama yeye vile anavyoishi. Mtu wangu, kama kawa, kama dawa, kama kunguni, kama chawa, ni T4, ni kizazi sana mtu wangu. Na usisahau kwamba pembeni hapo niko na mama Latifa ambaye ameweza kujinasua na anajenga taifa kwa umakini na kwa nguvu na kasi ya ajabu zaidi, au sio?